Pazio. Akiona kuita nani? Naitwa bana CAK. Aha. Siku zote pesa ziko CBK. Na utafanya tokezewe bana. Tokezewe kwa nini bana? Hiyo ndo aim, hiyo ndo aim. Usiwambie pesa ziko Westlando bana, Westlando bana. Aim, pesa ziko CBK siku zote bana. Alafu bana watu wa East, nafahamu tu bana Westlando kuna another fire ina rise manzi. Wagwan. Wagwan, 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 wagwan. Westlando siku zote. Kamera ni mingi, unafila. Kamera bana ni mingi bana, zinifanya ngori mzee. Lakini Rada Shava. Yeah. Mnajua bana, naona ni ma brand tu. Ma iPhone pale nini nini. Westlando bana kuna kuchachisha, si unajua? Kabisa. Bana. Zote bana. Yeah, kama kaa bana, kamera ni mingi bana, na still mambo niko nayo kwa mdomo yangu ni mingi, ni kana chana brother. Mimi na kikosi bana, si unajua? Ni kama kaa kila Sunday tunarukanga tu Sunday moja. Hebu akumbushe ni nani kwanza. King Kelly Kanteko bana, mimi najua kiona hii sura bana. Watu hiyo radio washaanza kulia brother. Basi kwa serious sana tukifika kwa hii rap na kupeleka siaka ni kandi kitumechai. Plus si wafanya design zingine bana, wajaifanya hizi area bana. Si kwa deep brother venye Perira alikuambia uko ndani ya manzi yako. Yo, this is ba plus. Atuongezei ma minus ni ma plus. Ni ma plus. Yo, tuna M big brother, as in M big. Na cheki gari imepakiwa kando yangu, niko like sitaki kai. Nataka kali kuliko hii, waonyeshe hii. Na iko na sadaka. Waonyeshe. Na iko na sadaka, imekuja na pasta brother. Imekuja na pasta. Barafu TV ulikuwa unafungua mzingi huo msii na macho wewe. Afungua NC wewe jamaa na macho. Bana. Kwa sisi ni kubaya.